Kwenye meza ya michezo tunarifiwa kwamba ukosefu wa miundo mbinu na uungwaji mkono ndio sababu kuu ya vipaji vingi kupotea kabla ya kutambulika. Mchezaji wa zamani wa timu ya taifa David Kenga anasema iwapo serikali itashughulikia vipaji ambavyo vinachipuka kwa sasa, basi kuna nafasi nzuri ya Kenya kushamiri kimataifa. Langu ilikuwa ni kujiepusha na mambo mabaya ambayo yanasababisha madhara kwa wanawake kama ujauzito juu. Kuna ule kipindi cha corona, mimba nyingi zilipatikana, maradhi na vitu vinginevyo. Sasa namshukuru sana dadas kwa kutusponsor. Alipoona wasichana tumeanza kujikusanya tucheza football, akakuja akatusponsor. Through hizi ma tournament tuna unite community kutoka different areas, at least tunakuja na wana idea, tuna share, tunaona hii ndio challenges zinapata wasichana. Tukikama kuna idea kama hizi, tutafanya at least challenges zipungue. Tumesomesha watoto na kuna wale tumepeleka, tumepata sponsorship kama Dagoret High. Napongeza coach Orao for accepting players wale wametoka ground for maybe 4 years hawajaenda shule, ameweka shule. Na kwa sasa hii class 8 wako wengi, niko nao almost 7 players na ninaotafutia scholarship. Nimeona wako kuna talent mzuri sana hapa Bangladesh. Ni vile tu makocha hawana vifaa na pia watoto wengine hawana viatu, na nafikiri huu mkataba tuko nao na Dad FC utasaidia sana, kwa sababu tunawadhamini kutoka Amerika na pia hao wameleta vitu isaidie vijana. Na pia makoch pia watafaidika zaidi kwa yale mafunzo watapatia wachezaji. Klabu ya Manchester City ilikuwa ya mwisho kutinga robo finali ya kombe la Carabao. City